Yes, book at a TV, TV yomu tuwa buri yo. Go sanga piona piona bihwani eraze ukulaba. Erango buri sane, apela fane kere kere, inapana patua tumanyi nuhosa ya we, yumiri dentia, how do they think? Sika wawo, wawo chigenze umaso. Oliotia? Bako itani? Mugisha Oliver. Na Mugisha Oliver? Ugoliotia? Ulunji. Ugoba bako itani? Ulunji Arafat. Ulunji Arafat. Ukura mlimochi? Ori aido. Tu soma? Osoma. Ee osoma cha kumeka. P6. P6 C. Osoma kubera chi? Engineer. Uwa chingo engineering abe. Motoka. Ee wa motoka. Ate okabe kwani? Namisha. Namisha ori wakubera kubera chingo kuza. Ee na wakubera kubera nansi. Kakari, muroza uchichiwa mechifaka bando kora ukuze misango. Ukwe tuga, ukuwa bana kwa masasi, ukwe saraka majambi ya. Mkuluka wadwa. Kamera ya fasaze monsare, chile wano. Uwe mawoza chichifaka obumenyibwa mateka, urina kuna kwa mwone jambi ya. Inamu saraka isimu ya najedusa, wintu kwe bito chichifileta. Wubi. Mabubi, wubi chichifileta. Senta. Mura sendi kwa kufa kwa mbubi? Ie. Kwa mbubi kwa kufa kwa mbubi mbubi wa mateka? Ulia mbubi wa atamide. Ie. Ie. Justin katamide kutamizi. Kuruza chupa mekezi nzo kutamizi wa mbubi na tani kwa ukuru wano? Tano. Tano zo kazo kanga tano atamide mambu wago. Ie. Kwa mbubi kwa chupa mbubi. Bidi. Zima lo mtu wakutamira. Na inga mwe, wama mwari mwile kukubaita sitani. Sitani ya mwumanyi. Sibani. Tumanyi. Ate uwe, nawe sitani tumumanyi. Nani mwere toko. Mbabe la kunyumba zani. Amira mbuka yena. Yena yewe, eri kucharo choko, orovoza. Eri mutaka. Mutaka. Tuwari charo chiri yao na ijasi mutaka. Uruzaka ye ne urachi domenti gisima yo. Stani tumukube migoje na hapa mchendu chiri. Edi wala. He. Uruzaka government ya bega ambio kusima yo geye na chizo kutuwa la banga. Ebi asanga lukumi. Ebi asanga lukumi. Ya. Ngabandi wana hapa mgovernmenti wa wade yopo nani wa member of parliament. Nila mini sobo nani wa niba sima. Wana. Nengo roza stani afana na hatia. Sumura angako. Kale boboku wima kafana nyugo roza afana na angachi. Echa yukaini vili vili. Mwana na kubi kutafa. Roza asenya wako, roza asenya na ya manyo stani. Tase, tena. Kuwala vikarida wa ntubanji. Banji. Kuroza nabe miru ni ngeme kama huyi. Tanaba. He? Stan tanaba. He, chayu kawunye nukua. Wama kuroza stani atunulatia. Sema isi ya nalaba. He? Nipa ngamba kuno kumuroko ya ringa jiako nyo. Tandiala ku. Kwa kutumala kuno inga jiako. Kare boko muja sti akafana nyuroza afana na chagwe nga botebeleza. Aha. Aha, gafo. Jasu wa braka choka. Nga ina ya mfiri nga taina. Roza alia. Roza kwa mumpi ya kwa muwamu. Nga tanya bando. Aiza kwa mumpi hoyo. Roza kare mbisera bia bia dembe. Aba kwa rabichi nga yomu. Nga stani. Aku mau ke mana tu? Kau ini nama budi busan jamu kapira, ni ye pe nama lewat cari pe. Ni karistan nama ramu gua kau sahwe nama koraj. Nama kau rizang asal kau di kabaraza. Kau ciri, cikonde, cinga, ubecupa.
Gwama kwe chance ni kupata no sangiriza stani. Numegu wako ni stani mukaziki za haba babili. Waka ni kabara zanga asara denda wa usaro deli wa mkorachi. Soka mikuwa. Nga, kenga, soka kutawa kwa toko. Tu te agarras más o menos a tu hora de ingibir, Sandy. Nicano, la hoca, cara.